Comment ça va, comment ça va, comment ça va, comment ça we, aya ça va, iya, aya ça va. Yaani hapa nilipo najiuliza maswali na nashindwa kujijibu hapo mwenyewe. Ngoja nimsubirie mtani hapa. Aje hata tuzungumze mawili matatu. Yaani ninavyosema mtani, sio mtani kikabila. Mtani kwa hizi timu zetu za hapa Tanzania, maana hajai kuacha kuwa mshabiki wa Yanga kindakindaki, na mimi siwezi kutoka kwenye mnyama hata iweje. Mkinitoa kwa mnyama, mbona tu mniue. Na kwenye hii funga, yani mnyama ndo anayenipoza tu moyoni. Na hizi goli zilizoshinda juzi hapa 6, juzi kati 3, na mwenzetu akatusababisha tusiingie uwanjani Ijumaa kufanya zoezi, akasema tumekimbia game, lakini wacha ikirudiwa ndo ataijua hapo. Alafu Kipunyuli mwenyewe ndo huyo anakuja huko anavyojitembesha tembesha. Sasa leo hana hata raha, sijui kwa sababu ya Yanga Queens ndo wameshinda, alafu tukiingia kwenye uwanja ili tukichafue sisi. Lakini anaogopa nini wakati mechi itarudiwa tu? Ngoja aje hapa kwanza. It's a holiday, yani holiday. It's a holiday, yani Mama. Yani shida hizi nyimbo zetu za hawa vijana zinaweza kukutoa tako. Yani hapo najitafuta kweli kwenye sio alitumia gani, sio ya chini, sio ya juu. Yani kile kijitafuta shida kutoka nayo yani. Ngoja niachane nazo. Ngoja tule kijiweni kwanza tuongee mali matatu na mwenzangu kwanza. Maana sijui leo ana nini leo. Maana leo akosa jipya ule mjinga ule. Ngoja nifike kwanza nione sijui leo ana kitu gani. Mtani wewe. Niambie Mama Amina. Hivi ngedere mwitu utakuja lini kukua wewe? Yani kila siku wewe unakuwa mwili tu na kipara, lakini ukui akili. Hivi una matatizo gani wewe? Michaga mingine bwana akili haina hata akili kwenye akili zao yani. Yani wewe hivi unajitambua kweli wewe? Ndio maana mustati umenyimwa, ndevu umenyimwa, vimustati vidogo havikui hata viongezeki. Mwangalie kuna kipara chake hivyo kaa hapo juu kasa. Kimepinda, sio ukienda kinyozi wanakunyoa kila siku style hiyo. Wambe kupiga kipara kizima, kichwa kizima kiote tena upya. Yaani mimi siku nitakapokuwa ni pale ambapo wewe na wewe utazaa watoto. Maana kila siku nimesema hivi, kila siku na kila siku nitaendelea kusema sitaacha mpaka siku uzalishe kale kamama. Maana umezidi na wewe, unajivunia tu vitoto ambavyo sio vya kwako. Hebu angalia, kila siku nakwambia, Amina kale ni kinyozi mfaume, kale Aisha nikaside bodaboda. Sasa unarizika nini hapo na wewe? Si ujikaze na wewe ujitolee vya kwako. Hivi hamna hata dawa za kienyeji huko za kunywa kwenye kabila lenu? Sasa umezaliwa wapi wewe? Au ulizaliwa kwenye vichaka ni kama masokwe? Muangalie kule, alafu unasema eti kinyozi sio wananikosea. Wanikosea nini? Mbona wewe nywele zako asije kuota tangia uzaliwe? Tangia utoke tumboni ulitoka na kipara mpaka leo. Sasa ni ulizaliwa na volcano bwana. Hebu kaa hapa bwana tuongea msingi mengine tuachane na haya. Wewe una msingi gani wewe? Ushaanza vibaya tayari. Kwanza hata mudi yenyewe kwenda kukaa na wewe imeshaisha. Siku na siku gani ambayo utaniacha wewe niwe na amani mimi nikifika hapa? Yaani unakuwa na ngoja tu nikaa hivyo tu nijikaze. Basi tu. Basi la kwenda wapi na wewe mkoa gani? Basi nini? Weka hapa bwana tupige story na wewe. Wewe mimi ndo mwanao wa karibu, mwanao damdamu. Yaani hata uende wapi, mimi ndo nitabaki kuwa mwanao, yani kindaki. Wewe ndo mtani wangu, mtu wa Yanga, mimi mtu wa mnyama. Sasa shida ni nini? Hebu ngoja kwanza nikuulize swali lingine bwana tuongelee mambo ya msingi. Hivi, wewe unalionaje ile jambo la Diamond Platnumz kusajili wasanii wapya? Akati ana wasanii ambao wawili wako mle ndani, hawajatoboa hata yaani unajua nikitafakari. Hivi wewe unamwonaje Lavalava na yule dogo ule Divoice? Yaani yule dogo Divoice ndo kama kaja vile kuongezea mzigo mwingine mzito pale kutoka kwa Lavalava. Maana naona hao watu wawili hao, nyota zao ni kama sijui zilitumbukizwa kwenye kifuko cha takataka. Yaani sijui zimechafuka zile nyota, hata ukizisugua na volcano haziwezi kung'aa. Hivi wewe unafikiriaje mwenzangu? Wewe waoni? Mimi dogo Lavalava namuelewa sana, unajua ana sauti fulani hivi. Sauti fulani hivi ya kaswida yani. Kitu fulani hivi amazing, lakini sasa yani sijaelewa, sijui na yani unajua mwenyewe natafakari ile jambo hata sielewi sijui ikoje yani. Yani sijui pale wameandikishana kwenye mkataba kwamba asitoe vitu vikali kwanza, maana hata saizi atoi ngoma, amekaa kimya, afu huko kuna usajili. Sasa unasajilije wakati una watu ambao hawaeleweki? Afu mimi najiuliza swali lingine. Hivi kama mtu anakuwa hana jambo lolote analolifanya la msingi, hivi hamnaga hatua za kufukuza watu? Yaani kutimua hivi mtu labda kwenye lebo. Kwamba bwana, kwa mfano nani yule Queen Darling. Si alikuwa kwenye lebo zamani zile? Mbona kimya walimchomoa? Ni sidhani kwamba yule Queen Darling kwa kweli alikuwepo kwenye lebo.
Labda sijui, lakini mimi ninavyohisi yule labda alikuwa tu anasaidia labda kubeba mizigo ya kaka yake. Au labda tu alikuwa tu anampa backup tu, yani kishikaji kwamba oya, jishikize tu humu kwa maana mimi blaza wako niko ndo naongoza ile lebo ni yangu. Lakini sidhani kama eti na yeye alikuwa mmoja wa lebo. Mbona alikuwa anaimba mataputapu, hamna kitu. Na ndio maana inawezekana wakampiga tu kibuti kwamba hebu kaa pembeni bwana, wewe hujui jambo. Sasa huyu Lava sijui anaona aibu kusema kwamba nikimchomoa labda maybe watu wataona mbona kuna watu ambao nawashindwa na nimewaweka pembeni, kama kwa mfano nani tuseme tu ukweli kwenye Konde Gang wale washikaji sasa washindwa so unaona tu ghafla akawachomoa zake, unaona nisiwe kesi, hata nitimulie tu mbali huko hao watu, nibaki tu na kishikaji kimoja hiki Ibra yule mpaka leo, na hata mwenyewe kamshindwa, lakini basi tu anajikaza tu kwa sababu ni kamoja. Sasa hapa ukiangalia anajiweza kidogo ni Zuchu tu ndo aliyebaki. Sasa unaongeza wengine inakuaje? Huyo Zuchu mwenyewe wapi? Huyo Zuchu mwenyewe tu ni kwa sababu backup kubwa anaipata kwa blaza. Eti blaza kwa mume. Maana eti mume tena. Kwa nani? Kwa tuiwiteje yule jamaa? Kwa mtafunaji mzigo. Ni kwa sababu tu yani jamaa ile kwamba ndo kipozeo kile pale, sasa inabidi akihifadhi na akipe backup kubwa kama vile kufanya na ngoma nyingi, kupromoti sana na nini ile pale kama hivyo. Lakini yule pale na yule pale asijokuwa nani yule kwamba ndo kipozeo. Wewe sidhani kama naye pia angejiweza yule pale, kwani waliojiweza pale wanahesabika watatu tu. Wa kwanza Harmonize, wa pili Rayvanny, wa tatu Mbosso. Unaona tu alivyoingia tu chap, unakuta wanachomoka, vinaeleweka. Wengine nyota sawa wao, hata waingize kwenye volcano ziungue vipi? Zing'ai. Wapigwa msasa, wapi kolabo na kila mtu, lakini wapi? Yaani hapo mimi nafikiri ilianzishwa tu jambo jipya kwenye mkataba kwamba bwana ukijishindwa ukijishindwa tunakupa mwaka mmoja kukuangalia. Ukijishindwa tunafukuza. Yaani wewe hivyo tu. Mbona Harmonize ameweza hilo na alifanikiwa? Alikuwa na watu pale wamefika 4. Na yule Ibra na yeye akijumlisha na kuwa 5. Akaona hizi njemba 3 siziwezi, na hata zikiimba vipi mimi siziwezi, na zilitoka kule kwenye King Music, na zenyewe King Music alizishindwa. Wewe unaona King Music mwenyewe ameshindwa ili jambo la kuchukua watu kusajili wapya. Sasa hivi amejibakiza tu yeye mwenyewe anajipambania. Yeye mwenyewe anapambana ajitafuta. Alafu naongeza na watu wengine. Yaani ukiona watu wanashindikana bwana, hizi ni nyota zao haziwezekaniki, fukuzia kule, maana ni biashara ile. Sasa ile si hasara zile umezihifadhi mle. Timua tu ili mambo yaendelee mengine. Sasa mimi hata sielewi kwa nini. Na hoja nyingine ambayo nataka kuianzisha sasa, unaijua ni nini? Hoja gani unataka kuanzisha tena nyingine? Maana ushindi na hoja za ajabu ajabu Unaonaje na wale ambao wanakuwa wameoa wanawake ambao wanakuwa na watoto? Kwa mfano yani umeoa mwanamke ana watoto 2 au ana mtoto mmoja, alafu wewe humzalishi chochote. Wewe unafikiria pia wanawake wa hivyo wakipata wanaume wa hivyo unaona wafanyaje? Sasa hapo unamaanisha nini? Mbona sikuelewi vizuri. Nenda kwenye point bwana. Kweli hicho kichwa ni mchuzi wa bamia. Yaani hapo sasa hujanielewa nini na wewe. Niende kwenye point ipi? Kwani kilichoeleweka nini hapa? Nimesema hivi, kama wewe hapo ulivyo ambapo umeenda kwa mama Amina, umemkuta ana Amina alafu ana Aisha. Amina ni wa kinyozi mfaume, alafu Aisha ni nani wa side boda. Alafu wewe hujamfanyia chochote. Sasa hivi huu ni mwaka wa 3. Hamna chochote kilichotokea. Je, na wewe ufanywe nini? Haya, nimeenda kwenye point sasa. Sasa mama inuko unaondoka kimya. Acha na mimi bwana, sitaki mazoea. Wewe nani mtani? Wewe nani mzee Komba? Acha basi mama wewe. Na haya basi nenda. Kwanza una nini bwana wewe? Kamwambie huko mama Amina kwamba afanye mchakato kule akutafutia hata vidawadawa huko, hivyo vikengele vyako vifanye kazi. Maana unatembeza tu vikengele visivyo hata zalisha mbegu yoyote ya kufanyia kazi yoyote. Nenda kule, peleka hilo komwe. Muangalie na kipara chake kule. Sasa kimetengenezwa na volcano. Akioti nywele. Muangalie kule. Huna faida yoyote bwana. Aongea na nani kinyozi mfaume akusaidia tena mwingine.